Karibu kwenye swali letu la complex number. Swali letu linasema if z is equal to 10 minus 2i root 3 over 1 minus 3i root 3 in the form of r bracket cos theta plus i sin theta bracket. Hence find 1 over hence find z 1 over 4. Sasa kwa sababu z tumepewa katika in form of fraction, tunatakiwa yetu simplify. Na simplify hiyo z iwe katika simplest form. Sasa tunaipataje simplest form? Sasa simplest form hapa, ili tuipate simplest form tunatakiwa tutafute conjugate. Conjugate ya namba iliyokuwa chini. Namba yetu ilikuwa chini hapa ni 1 minus 3i root 3, kwa sababu hii ni complex. Hii ni complex kwa sababu kuna i maana yake ina indicate ni complex. Kwa hiyo tunatafuta conjugate ya 1 minus 3i over 3, ambapo conjugate yake inakuwa ni plus. Kama unavyoona hapa iko minus na kwa plus. Ile conjugate inazidisha juu na chini. Baada hapo unazidisha hii numerator na denominator, una simplify, utapata hii simplest form. Sasa hii simplest form sasa ndio itakayotusaidia sasa kupata kuipeka katika polar form. Ni polar form tunataka tu tuna r, ambapo r ni modulus, alafu tunatakiwa tuna angle, hapa wanaita argument. Sasa r tunaipataje? R maana yake tunaipata kwa kuruti 1 kuruti ya imaginary square kisha real square, ndio tunapata modulus. Argument tunachukua tan inverse ya imaginary over real. Sasa hapa imaginary hapa ni root 3, hapa real ni 1. Kwa hiyo unaona kama ilipata hapa tan inverse sasa na root 3 divided by 1 ambapo unapata 1. Ambapo hii sasa ukitafuta kwenye for figure, kama unatumia scientific calculator utapata pi over 3. Kwa unaingizia kwenye hii polar form. Theta unayo, r unayo. Kwa unakuwa unapata equation ya polar form. Baada hapo sasa swala kipengele cha pili alikuwa anataka sasa hiyo polar form hiyo ibeleke katika root of complex number. Sasa ili upate root of complex number, form lake ndio hii. Sasa hii form unatakiwa na vitu vinne. Kwanza unatakiwa uwe na r, unatakiwa na k, unatakiwa ujue theta, alafu kingine nini na n. Sasa r tumeshapata huko ni 2. N ni hii hapa ni 4. Kwa sababu z ya 1 over 4 mwake ndio n. Theta tayari tumeshaipata ni pi over 3. K itategemeana na hiyo root, n yake ni ngapi. Kwa sisi hapa n yetu ni 4, kwa root itaanzia 0, 1, 2, 3. Okay hiyo. Kwa basi baada hapo sasa tunaingizia hivi vitu vilivyokuwa navyo. Hivi vitu ambavyo tunavyo hivi vyote vilivyokuwa navyo, kama nilivyosema tunayo r, tunayo theta, tunayo. Kwa tunaingizia kwenye equation yetu sasa ili tupate root zingine, sasa root 4 zingine. Kwa tutaingizia 0, tutapata root ya kwanza, ambapo ukika 0 kiingizia 0 utapata z1, utapata root ya kwanza. Kiingizia 1 kwenda kwa 1 plus 1 na kwa 2, kwa z2 inapatikana pale k inapokuwa 1. z3 inapatikana k inapokuwa 2, alafu z4 inapatikana k inapokuwa 3. Angekwambia n ingekuwa 3, maana yake k yetu ingeanzia 0, 1, 2.
Kwa hiyo value ya k itategemea na aina hiyo root n yake ni ngapi. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa kipengele cha mwisho cha kutafuta hizo root of complex number.